kuna mbroga moja mkubwa anaitwa Dennis Itombe. Yeye amekuwa akiandika ya kwamba sniper ni big critic wa serikali ya Kawira Mwangaza. Shame on him. Ebu Itumbi produce videos ambazo sniper alikuwa akikritic Kawira Mwangaza ama Murega Baichu ama hii serikali. Nataka kutangazia dunia ya kwamba uchunguzi umejaa siasa tupu. Tupu. Siasa tupu. Kabisa. Na tuta nyamaza, tutataja watu kwa majina. Yes. Huyu mtu ambaye ni mustakiwa the key mkuu. Suspect, mkuu, ambaye ni supu. Munahitaji kuangalia mtu mmoja tu wa governor mwenye alipigia simu ama wengine wengi ambaye pia aliwapigia simu. Kwani supu alipigia tu ndugu yangu simu? Hakuna mtu mwingine alipigia simu siku hiyo? Na Mungu aliye juu mbinguni anajua. Hatujawahi kufikiria mimi na bibi yangu kumtendea yote amekuwa akitutusi. Kabisa ninatasimama na nitaongea na si leo peke yake, siku nyingine na nyingine nitaongea. Na kuanzia leo tumeamua kama niyo siasa mnataka ichukue hiyo mlengo, tuko tayari. Na mlipofika kwa governor's residence kama kitengo ambacho kinastahili kuchunguza, mlichukua CCTV, vitu ambazo ni za CCTV cameras, mukachukua kila kitu ambacho muliona kinahitajika katika upelelezi wenu. Up to date, mbona mjatuambia mulipata nini kwa gavana? Yes, patuambie. Yes. Mulibeba cameras ama hizo machines zote. Hakuna mtu aliwazuia. Nikasema mufunguliwe mpaka hata bedroom. Nataka kuuliza kama gavana, mulipata nini?